Baba wa Taifa aliamini katika uhuru wa bara la Afrika. Alisimamia ukombozi wa bara la Afrika. Haikuwa bahati mbaya kwamba umoja wa nchi huru za Kiafrika uliamua makao makuu ya ukombozi kuwa Dar es Salaam. Ni jambo kubwa sana. Na bahati nzuri tarehe ya leo imeangukia tarehe 23 miaka 23 ambayo siku alipofariki tarehe 14 alizikwa tarehe 23. Kwao ni jambo kubwa vile vile. Lakini nalo likumbuka zaidi ni kwamba aliyasema maneno machache ambayo kwa kweli ndio yanayofanywa kazi mpaka sasa hivi. Kwa mfano alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini ili hayo yatimie, tunahitaji kufuta umaskini, ujinga na maradhi. Sasa Kibaha kwa mfano ni moja ya mfano hai. Hapa ndipo kuna chuo kilitolewa kwa ajili ya kufuta ujinga, hapa ndipo pana tumbi litolewa kwa ajili ya afya, hapa ndipo pana sekondari ambayo imetoa mpaka marais. Sasa kwa sisi watu wa Mafia, nafikiri hata watu wengi wanaona kwenye mitandao amepiga picha rais hayati Nyerere akiwa kwenye Land Rover limeandikwa halmashauri ya Mafia. Aliweza kufika maeneo ya kule ambayo hata wakati ule kwa hayafikiki kwa urahisi. Lakini leo na Mafia ni moja kati ya wilaya za kwanza kuanzishwa. Ilianzishwa mwaka 56 lakini tukapata mkuu wa wilaya wa kwanza wa Mafia mwaka 1959. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo alivyojaribu kuiweka Mafia kwenye ramani ili iweze kupata huduma tunazoendelea kuzipata hadi sasa. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya mambo makubwa kwa wilaya ya Mafia. Tumeenda kupata shule za sekondari, vituo vya afya na kadhalika na kadhalika. Sana naitwa Ramadhani Mithuka Zembe, mwenyekiti wa moja ya vijana wa Kibaha mjini. Siku ya leo tunajivunia mambo mbalimbali ikiwemo kukumbuka yale ambayo mwalimu baba yetu Julius Kambarage anaweza kuyafanya pamoja na kudumisha umoja, upendo na mshikamano. Nami nitumie nafasi hii kuwakumbusha vijana wenzangu tuyaenzi yale ambayo mwalimu Julius Kambarage aliweza kuyaacha, tuweze kushirikiana, kushikamana kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Bila ya amani, upendo na mshikamano tuwezi kusonga mbele. Lakini pia uwekezaji wa mkoa wetu wa Pwani, mwalimu Julius Kambarage aliweza kuhakikisha mkoa wa Pwani unakuwa sehemu ya uwekezaji. Nami niseme vijana tushirikiane kudumisha yale ambayo yameachwa pamoja na maeneo ya uwekezaji, lakini pia kuwavutia wawekezaji kwenye mkoa wetu wa Pwani, wilaya yetu ya Kibaha.